mkewe mhubiri aliyekumbwa na utata Paul Mackenzie, Rhoda Maweu, ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi laki moja na mahakama ya Shanzu hii leo. Hakimu Yusuf Shikanda alitoa uamuzi huo akisema kuwa Paul Mackenzie na washukiwa wengine 15 wataendelea kuzuiliwa kwa siku 60 baada ya ombi la upande wa mashtaka kukubaliwa. Washukiwa hao 16 akiwemo Mackenzie mwenyewe wanazuiliwa katika gereza la Shimo La Tewa na Malindi. Pia washukiwa wengine 11 waliokamatwa msituni Shakahola wataendelea kuzuiliwa kwa siku 3 ili kutoa fursa kwa upande wa mashtaka kuwasilisha kesi yao mahakamani. Mshukiwa 18, kesi ya 77 mwaka huu, Rhoda Mumbua Mweu, ataachiliwa kwa bondi ya binafsi ya laki moja. Pia atasign. Na zaidi ya hayo, pia atahitajika kuleta mdhamini wa kiasi cha laki 3 ili kuachiliwa.